Nate Malira Kenya Nidio ni kiama kia Jubilee. Utoguria wa kiamo kia derera kuhereka kafiru wa Ahuraniri harego Kenya Nidio ni atoguria aliko agiriru. Kwa mukira tigiti wa kiama waguka Ahuraniri itiro itiganete gidhuru no inigio kete mwerine wa kanana. Kishiko buge gia kiaba, utauguria wa kiama kia Jubilee uge Kenya Nidio itwari ya kuhaya damares wa boi wa igadu tigiti. Hadu haka liri jama, itwariri ya lione kaneta kuraraka amwe ai karikuma kishiko giki. Of Kiamba Kariri Njama do not come from a prominent family, but he got brains and the will to lead our people. Sisi watu wa Kiamba tumesema hapana kabisa kwa siasa za ukora. Amwe aole umbaki hita kuma kiamaini kia Jubilee na kuthii na mbere kunyita baru Kariri Njama kuitaita ndira giturua giki ta mundu kiumbe. For the sake and the love of the society, for this Kikuyu nation, I had decided to stick where we thought we had a house that could understand all of us and bring all of us together. But that house, unfortunately, is occupied by people who are driven by their own self-interest, people who are after money, people who are after status. Gishigwini gia Kasarani kauntine ya Nairobi, Ahuraniri amwe na kiama kia ODM, nimokiriire utoguria wa kiama kiu ni kuhuthira njira ya wiguano, handu ha gutabania ithurano cia wamurani, mwena wa umoja, afitha aburithi magititimurana na gikundi kia ayuthi, aria mekururunganite magitetie kiama kia ODM, makiuga utoguria wa kiama urenda gutunyukithia tigiti muhotani wa githurano kia wamurani, wodine ya umoja tu Shadrack Mashanje. Sisi tumekataa kwa sababu hiyo si haki. Sisi kutawanywa na kuonekana kwamba sisi hapa eneo la Kasarani kuwa ni eneo la Jubilee. Hapa tulipo ni kwamba tuna makabila mengi na hakuna kabila moja litasema linamiliki eneo la Kasarani. Mwanzo wao kukawanya sehemu yetu ama kukatakata sehemu yetu kufanya Jubilee walifanya bila kuwa na mazungumzo na sisi, na hatukubali kabisa. Na ndugu yetu anaitwa Shadrack Mashanje, yeye ndiye alikuwa namba 1. Na alikuwa na kura 249. Mtu kwa namfuata closely alikuwa ni 220. Wakatangaza Shadrack Mashanje ndio mshindi. Baadaye aspirant wengine anaitwa Donji walienda wakakaa chini. Wakatampa na vitu, wakasema elections za umoja zinarudiwa. So sisi tunauliza watu wa ODM, hiyo DM mbona kuna haki? Na sisi kama watu umoja tumamua ni Shadrack Mashanje ndo tunasupport. Maya makihani kaga, utoguria wake ya makia Jubilee County ni ya Mubadha Nelson Zuya, ni aliga netanarita naliria mutoguria wake ya makia ODM Raila Odinga, aliga guikia, akiedekithia muigigo gasha gura Ahuraniri ya iturushio the akia makia ODM, Zuya kiuga netanarire, logo liria kukinyagiriria ciama iria nini. Na mothe wa arutiwira ugitanywa gukunguirwa kiumia giukite mwandiki munene kiamaine kia arutiwira fururini Francis Atwoli na hinjeriria arutiwira kuigathayo muhariini wa mbere riri kambeini cia kiuteti inyitite thing'a. I hope and trust that as we prepare for our forthcoming elections, you will continue, and I repeat, you will not cease to continue praying for us. Kiri fotera Kameme TV, litoria kwa ni mubi, washige.